Barara Petrol Energy Limited, your box is 3729 Dar es Salaam, four-story office, commercial and a petrol station. Sasa hiyo four-story commercial building ipo kwenye Matumizi? Niyo taa mwari. Haipo mwishu. Hiyo four-story commercial building ipo kwenye Matumizi? Haipo. Halutuwe kibali cha ujenzi nani? Katoa hapa four-story commercial building and petrol station. Hiyo four-story commercial ipo kwenye Matumizi? Matumizi aliyopo kwenye hati yetu kumeandika ni kituo kidogo cha mafuta na jengo moja la mafuta. Sasa jana niliwaambia watu wamoja habari za rushwa. Tatizo wa Tanzania ukiwaambia habari za rushwa anakuambia kwani wewe nitakukuru sababu sinipangie kazi ya kufanya. Na leo nadhani tulifanye mahubiri. Ukisoma Biblia kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 8 inasema usipokee rushwa kwa sababu rushwa huleta upofu na kupotoa maneno ya wenye haki. Sasa mimi sio mtaalamu wa rushwa lakini sasa kushakuwa kuna rushwa mahali kila kitu ukioni. Yaani kila kitu unapotaona kiko sahihi. Hawa wazee utaona wana maana yote, hawa wananchi hapa wana maana, kuweka zege pale utaona ni sawa. Sasa naomba nitoe maelekezo. Kwa mamlaka nilopewa mimi na sheria ya bunge ambao wabunge wamekaa wakatunga, akiwemo mbunge wa jimbo hili la Kawe. Nasimamisha Matumizi ya kituo cha mafuta ya eneo hili na maeneo mengine. Kwa sasa lile la Msasani na mingine nitatoa maelekezo baadaye. Msimamishe Matumizi, mtaangalia jinsi ya kupata hiyo inquiry team ya watu waadilifu ambao wakija hapo wataona sura ya jambo hili lilivyofanyika. Lakini la pili, nawaagiza wakuu wa idara wote wa ardhi na mapango miji nchi nzima wafanye uhakiki wa vituo vyao vya mafuta, kwa maana ya viwanja, mabadiliko ya Matumizi, mchakato uliotumika, size ya viwanja, proximity ya maeneo ya vituo vingine, proximity ya maeneo mengine ya huduma, hali ya uendelezaji, na iwasilishwe by 31st of January ofisini kwangu. Na ninyi wafanya biashara, na ile agizo kwenu, na nyie mkae mpaka tarehe 31 Januari mfanye uhakiki wa vituo vyenu ambavyo mmevipata na michakato. Umesikia nikiongea hapa mchakato wa ubadilishaji Matumizi. Kwa na nyie mkae, nikikuita kuza hapo ubadilishaji, niambie bwana mimi hapa nibadilisha bila kufuata taratibu. Mimi niliamini ndo taratibu lakini kumbe sio taratibu. Mkae mjue vingapi vya square meter 400, mjue vingapi vya square meter ngapi, mjue vingapi vya viko karibu karibu. Kuna siku mji utawaka moto. Umji. Kuna siku mji utawaka moto. Alafu mtasema Mungu ameleta jambo hili. Na tatizo kubwa sisi atisi wa Tanzania, elimu zetu hazijatusaidia. Huwa tunazima moto, yani tunatafuta tatizo lilipo pale. Sijui, kuna watu wana genetically problems za pressure na sukari. Lakini nasema Profesa Janabi kila siku. Matatizo ya pressure na sukari ni matatizo ya kujitakia, ni communicable disease. Ni yale magonjwa ambao umeamua tu ufanye mazoezi, unakula kuliko kiasi, unakunywa pombe nyingi, kesho figo zinaleta matatizo, sikatai kuna watu na maradhi yao. Lakini hapa Tanzania kila jambo kaita Mwenyezi Mungu, kumbe tunajitakia sisi wenyewe. Tutengeneze mazingira ya kuheshimu sheria. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki. Anataka watu wapate haki. Mimi amenteua, ameniamini kuja kusimamia haki. Kwa ni waombe sana. Hem tusimamie sheria. Hawa wazee hawa kwa umri wao kila mtu hapa ni mzazi wake. Kwa sisi ambao tuko kwenye nafasi hizi. Kumuona mzee kaamka asubuhi nyumbani kwake au mzee rupia hapa anataka kusimama, yani kumfanya kama amekuja hapa na jambo tu la malice, sio sahihi. Na sisi tukatumia mamlaka yetu, wale wasimamizi wa sheria wataalamu kuleta lugha za Kiingereza hapa za sheria, na sisi wenye power za serikali kuamua tu kubuldoze jambo litapita. Lakini mioyo yao hawa haitakuwa salama. Ndio kazi tulotumwa na rais. Maana kwa mdomo kusema tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan tunasema wote. Lakini basi tukisema tufanye na kwa vitendo, kwa kuwasikiliza wale the voiceless. Sisi tumewekwa hapa kuwa the voice of the voiceless. Na mimi nasema, niliwaambia kapale Kahama na jana nimwambia, sisi tulosimama hapa leo ni kibali cha Mwenyezi Mungu. Hapa sio akili zetu wala uwezo wetu. Sisi wote tulosimama hapa leo. Wako watu jana walilala leo wajaamka. Inawezekana sisi hapa tuna taarifa ni nani, lakini kuna mtu hapo kusema utuanze kuu ikae, maana ndio ina taarifa zote. Kuna watu jana walilala
Kama tuvola spaka kuja hapa asubuhi, asubuhi hajaamka. Kuna walioamka sio wazima. Kuna waliosoma naye hayuko hapa kwa sisi tulokuwa kwenye maofisi ya serikali. Kuna walio graduate naye hayuko hapa. Sisi tunafanya siasa, kuna waliofanya naye siasa hayuko hapa. Sio sisi tulokuwa hapa kama tuna akili nyingi au tuna uwezo mkubwa, hapana. Mungu mwenyewe kuna kibali amekitoa kwamba leo tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 23 tukisimama hapa, je, utakuwa waziri mkuu, atakuwa hapa na atakuwa kwenye uniform, atasimamia haya mambo. Na tunasimamia haki za wengi, na wengi ni the voiceless. Sasa hapa Mikocheni kuna wazee kama wanaweza kupaza sauti. Anakula asipopaza sauti, unadhani umekubali? Hajaridhika. Ila sasa bwana mwenye nguvu mpe. Sasa mwenye nguvu mpe, atamlilia Mwenyezi Mungu. Na kimlilia Mwenyezi Mungu, wako wengine wanasema Mungu wa siku hizi yuko faster. Anaweza kujibu hapa, asipokujibu hapo utakutana nayo mbele. Sasa mimi katika kitu naogopa, wala usiseme kwamba mimi naogopa tu kazi ya serikali na kazi ya siasa, hapana. Mimi naogopa zaidi Mwenyezi Mungu. Na mimi nawaasa sisi wataalamu tunafanya kazi zetu, tumuogope Mungu. Hata kama unataka una kitu unakitaka, tengeneza utaratibu mzuri. Mwambie tajiri usijenge hapa, hebu tafute sehemu nyingine. Tafuta sehemu iko potential, square meter 3000, 4000, mwambie tajiri nunua hapa. Sehemu 300 yangu zungunua eneo kubwa zaidi. Sasa hilo tu 300 umpe waziri, mwambie umpeleke nani? Hiyo 300 yako mzee, kuna msikiti ule Gongo la Mboto, kulimwambie tajiri. Tena kuna mtu jana usiku nilikuwa nimezima simu nikawasha kaona mnanitafuta tena. Mwambie tajiri kama ana hela zina msumbua, kuna msikiti wa Jumaa hapa Gongo la Mboto, mwambie akatafute thawabu. Dakika 100 tu pale mambo yanakuwa mazuri. Lakini achana na haya mambo ya kutafuta viongozi. Hivi sasa usiku ningeongea naye ningekuja hapa leo. Simgeambia mheshimiwa waziri kapata udhuru, kapigiwa simu na mheshimiwa rais, kuna majukumu amepewa. Haya nani wakwenda kumuuliza mama Samia kama kanipigia simu? Kumbe niko nyumbani nimevuta blanketi, naambia katibu ahirisha ziara. Saa 5 saa 6 za usiku. Kiambia DC samani mheshimiwa waziri amepata udhuru. Ana maelekezo amepewa na mheshimiwa rais. Jamani nawashukuru.